Assalamu alaikum, karibuni Aroma Zanzibar. Leo nawaletea aina ya biskuti ambazo zinaitwa bars na tutatumia passion fruit. Hapo niko tayari kutengeneza bati langu kwa kupaka mafuta au unaweza kutumia siagi. Na nimetumia bati la inchi 7 kwa 11, lakini unaweza kutumia 7 kwa 7 au 8 kwa 8. Na baada hapo tutaweka parchment paper au baking paper, yani ile karatasi ya kuokea. Na pia utahakikisha kama utaanza kuwasha moto wako wa oven kwa 350 Fahrenheit au 180 Celsius. Na hapo na unga wangu wa ngano kikombe 1.5. Nimetumia baking powder kijiko kimoja kidogo cha chai, na robo kijiko baking soda, na nusu kijiko cha chai cha hiliki ya unga, na chumvi nusu kijiko. Tutachunga vizuri. Alafu baada hapo nimeweka na sukari nyeupe ya kawaida kiasi nusu kikombe, tutachanganya vizuri. Na pia nimetumia siagi ambayo kama tumeiunguza inaitwa brown butter. Na nimetengeneza video ya kuonyesheni jinsi nimetengeneza siagi hii. Na kama utapenda, kama hutopenda unaweza kutumia siagi au margarine ya kawaida, ni nusu kikombe, na uhakikishe kama ni laini. Mimi huwa napenda kutumia hii brown butter, yani siagi kama iliunguzwa inakuwa ipa chakula yani kama dessert ladha nzuri ya kama nuts hivi, yani kama njugu. Kwa hivyo utahakikisha kama ni laini. Yangu mimi ilikuwa natakiwa laini, lakini sijui ilikuwaje ikawa nzito kidogo. Kwa hivyo nimeitoa. Tutachanganya unga na siagi kwa mkono. Tunataka tufanye kama crumbs hivi, machenga, lakini ya mazito hivi, yawe kama hivyo. Baada hapo tutaweka kwenye bati, tutatandaza vizuri. Hakikisha utaweka sawa, yani isiwe na mabonde yani kwa upande mmoja juu na upande mmoja chini, iwe sawa, na hutoikandamiza kwa nguvu sana, ni kiasi tu ile ishike kwenye karatasi. Na kama utapenda unaweza kutumia kijiko, mimi nimetumia kikombe hichi kidogo kama hivyo. Alafu tutaibake kwenye oven kiasi dakika 10. Utafanya mpaka kwenye kona zote hivyo ikae sawa. Baada ya dakika 10 tushatoa. Wakati bado moto, tutaweka nazi, chicha za nazi ambazo nimezi roast, na sukari. Na hiyo pia nimeshatengeneza video, inshallah nitakuleteeni nikisha kumaliza video hii. Utatandaza yote kuimaliza. Halafu tutatumia maziwa ya mgando kama ya sona. Nimetumia Kibati cha 350 ml, unaweza kutumia hata cha 400. Na kwa vile mimi si mpendaji sana wa haya maziwa ya mgando, nimetengeneza hii passion fruit, nimefanya kama paste hivi. Na pia nimetengeneza video kuonyesheni vipi nimetengeneza. Kwa hivyo nimetumia kiasi vijiko 5 vikubwa. Kama hutopenda kufanya paste kama hivi, unaweza kutumia passion fruit fresh, ukatumia 1 au 2 kiasi utakavyopenda mwenyewe. Alafu utapiga unapiga kama hivi, inakuwa nzito kidogo kama mnavyoona. Na nilikuwa natamani kufanya swirl, yani iwe rangi mbili. Kwa hivyo nimeongeza kiasi vijiko 2. Halafu nitachanganya kidogo tu, isichanganyiki sana, ili nipate rangi mbili. Sasa hivi mchanganyiko wetu wa biskuti na nazi ushapoa. Tutaweka hii maziwa ya mgando, na hakikisha utaweka sehemu zote, kwa sababu hii nimehisi ni tabu sana kutandaza, kwa sababu ukiwa unatandaza inakuwa na ile nazi inatoka, yani utakuwa unaibeba na nazi. Kwa hivyo hakikisha utaijaza sehemu zote ili iwe rahisi kuitandaza. Na swali yangu imepotea, ilichanganyika zaidi naona. Kwa hivyo utaitandaza vizuri pembe zote.
Kwa hivyo niliongeza kidogo ili nipate ile rangi mbili. Alafu tutaweka kwenye oven kwa muda wa dakika 20, moto ule ule tulioweka tangu mwanzo wa 180 Celsius, yani 350 Fahrenheit. Ukishakutoa ndani ya oven, utaiacha ipoe, alafu utaweka ndani ya friji kiasi saa moja iset vizuri. Na sasa hivi tuko tayari kukata bars zetu. Na hii recipe nilipata zamani kwenye gazeti la Kiaustralia, lakini nimebadilisha sana kutokana na original yake. Nimetaka nijaribu vingine. Nimepata hii idea ya kutumia passion fruit tu. Kwa hivyo tutakata. Ile ya chini ni biskuti, ni ngumu kidogo lakini ni laini ukiitia mdomoni. Kama mnavyoiona imependeza na kidogo juu inanatanata, kwa hivyo kwa unaikata uwe tahadhari usiguse ikawa imekuganda ganda. Na asanteni sana kwa kuwa nami, natumai mtaipenda hii recipe. Mtakuta viungo na vipimo vyote kwenye kurasa huu na kwenye description box, na natarajia kuona tena kwa siku za mbele kwenye mapishi mbalimbali. Asanteni.